huu ni mwanzo tu. Na tiba iliyoko mbele yetu ni utambulisho, lakini kabla utambulisho, kwa dakika tano nimpandishe Magambo Machimu. Karibu brother. Studio, niletee brother huyu. Angiria kabisa kwa dhati. Naweka mchanga. Kwacheni anavaa shanga. Mwabudu Mungu sifiri maso. Mheshimu sana noko naso. Na sio Alikiba au besti naso. Ukicheza toko tamadaso. Kicheza toko tamadaso. Watu wa namna hiyo ni wachache. Na umekuja mpaka hapa Dar es Salaam. Umetoka Ushirombo. Ulinikosha sana. Mkutano huu ni wako. Jukumu langu lilikuwa ni kuja tu hapa nizungumze kidogo na wananchi na baadaye nikukaribishe. Wananchi hawa wote wanakusubiri wewe. Uje uzungumze nao. Ni jirani yangu. Kutoka Bwanga kwenda hadi Ushirombo. Ni jirani. Ketebu sunanu nani ndo. DJ, pongeza. DJ kamata kwanza. Hiyo ni ngoma fulani nilifanyaga inaitwa Bonge la Mshamba. Eh, kila kabila lina ushamba wake au sio bwana? Anajijua ni mweusi afa anashona mpasuo. Kwa kila kabila lina ushamba wake. Mfano sisi Wasukuma sasa ndio ziseme. Msukuma anapepeta sukari. Au Muha, Muha anakula tikiti na chumvi. Ila sisi ni bora. Sasa DJ, mimi cha kwanza huwa naanza kwanza na wasalimia. Ni wasalimia kwa Kichina kwanza, si ndio? Sababu mimi ni mtaalamu wa fani zote, kuimba, sarakasi, nini. Kwa ni wasalimia kwa Kichina kwa wale wa China. Ni hao, ni hao ma, ni hui so yungi ma. Malese si dawla mai wa fuju wo ba fugu chai xin jing ye. Mbao cha mea, tashio ba. Yana maanisha hivi. Leo tumekula tumeshiba. DJ, kabla sijaenda mbali, kabla sijaimba, ngoja kwanza nipige tu milio kwanza. Nipige milio miwili tu. Napiga mlio wa mbwa. Hapo tunapiga mlio wa punda au sio bwana? Tunaanza na mlio wa mbwa iliyo kasirika. Ukiwa na swali utaniambia. Tunapiga mlio wa punda, si ndio? Tunaanza. DJ, hapa nasikia kuna ambwene, si ndio? Sijui na mimi nipige ka nyimbo ka dini. Kuna wakali wa karaoke kama ule wimbo wa Harmonize ule uno. Hivi unaimbaga ni uno ungo? Ungo ukibinuka mnateketea, mchawi anaporuka anachekelea, ungo naweza ruka chinadi kolea, ungo wakisukuma wakichaga. Wakichaga. Ukitaja Yesu. Ah, DJ wewe. Sasa fanya hivi. Nipigie ngoma inaitwa wewe ni wa nani? Wewe ni wa Mungu, wewe na mimi nipige ya dini moja. Twende kazi. Hivi wewe ni wa Mungu au wa shetani? Bwana unajua wewe, hebu fanya hivi. Usinisumbue bwana. Shetani, tuambie bwana mambo nayofanya mbona yaenda? Hey, usisubutu kuja kanisani kuibadani umelewa. Nani huyo? Fanya pesi utubu wala uchachelewa. Hey, hey. Wewe ni wa nani? Wa Mungu au wa shetani? Tuambie bwana mambo nayofanya mbona yaenda? Hey.
Usisubutu kuja kanisani, ibadani umelewa. Nani huyo? Fanya pesi utubu, wala ujachelewa. Na hiyo shepu yako Mungu waja kutuma, kutoa tu sadako na tingisha nyuma. Watanga wa imani sunaturudisha nyuma, au na mpango asende miguni juma. Tunaoferishana sisi wanadamu, atumuimbi Mungu tunaimba bia tamu. Watu kama Mario Mungu wana atawapasua kati kama bahari ya Shamu. Na kuna waumini sijuwe ndawa sawazimu, tupo kanisani anawaza kuiba simu. Na askofu kwa askofu wa mpokeani simu. Hivi mna Mungu au mna mizimu? Wengine kuhubiri paka wao wamekunywa. Anakuwa sio yeye kinacholopoka ni kinywa. Ndio maana ukiombewa mpaka macho unabinywa. Ukiwa hauli, kumbe umefinywa. Mungu akiona ni mtu usiye pastor, kipa wa kanisa alafu naiba vifaa. Tutasikia tu pale kwenye mtaa. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Na watu wana pesa hapo zimejaa tele. Nyumbani kwake mastoa yamejaa michele. Lakini sadaka anatoa vichele. Kwa nini huyo mtu asiote maupele? Yes. Waga ninawaza paka yana naumia. Waimbaji wanaimba wewe wapi atamia? Asante. Uone kwa inavyoangamia. Okay, Mungu yupo. Tuna mengi. Atarudi. Hello. Hili ndio jukwaa la Holy Smile bwana. Yaani leo tuna vingi kwa ajili yenu.